Konjia, we ni mtu wetu. Sema mambo. Niambia za leo. Ah, tuko poa. Tuko sawa. Tuko sawa sana. Shwari. Shwari sana. Sawa poa. Unaweza tukikupeleka unaweza beat mtu. Niko sawa, niko strong. Eh? Niko gage. Uko gage? Niko gage. Unaweza chapa mtu vibaya. Ilale. Eh? Ilale. Eh. Basika change pale uniletee 50 bob na uende na 50 bob. Asante konje. Siko sawa. Hebu ni pause nione. Ah, konje. Moral. Moral.